Now we're on to the big list, the list. Page 106 list. Mbuzi. Sa. Sa. Na aina fulani ya mlango unaitwa ta. Mlango? Ndio, kama hii, yenye miti midogo, aina ya mlango fulani. Kuna miti. Ta. Ta. Kena? Ta. Ta. Damo? Eka. Eka. Tina? Eka. Eka. Ziwa? Kuna ziwa, Victoria? Ziwa. Ziwa. Maji. Yenye kuna. Pahali yenye maji. Kama ziwa Eyasi, ziwa Manyara. Kama maji yale yanayotoka kama chimchimu wanaitwa zizin. Zizin. Ziwa kwa. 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 Ni maji yale, ni ziwa maji yale ambayo yanasimama. Njiwa. Kwa. Kwa. Tena. Kwa. Kwa. Mashimo. Kwa. Kwa. Tena. Kwa. Kwa. Mto. Kama mto wa bubu. Mto wa bubu. What is mto wote? Dudu. Dudu. Sio mwa. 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 Mwa ni korongo. Korongo. Korongo ni nini? Korongo. Aina ya ndege? Sio aina ya ndege. Maji yale yanayopita hivi yanapita kwenye korongo. Tembo. Mwa. Mwa. Tena. Mwa. Mwa. Ntama. Ang. Ang. Kidonda. Mwa. Mwa. Pofu. Pofu. Mwa. Gwa'a, gwa'a. Jina. Kwa, kwa. Mzizi. Nyin, nyin. Nyoka. Nyin, nyin. Diki, diki. Tria. Tria, Mfupa. Tri, tri. Bandana. Bandana. Dani, kama ini, dogo. Amba. Amba, amba. Ulini? Kring. Kring. Leo? Nguyens. Nguyens. I don't think I got that one. The... Miandikwa Nguyen. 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 Na Muiba? Nwe. Nwe. Kichugu? E. E. Moto? In. In. Mtoto? No. No. Pango? Kong. Kong. Ndomo. Ngum. Ngum. Manyoya. Manyoya. Yandege. U. U.